Hello my people, saseni, welcome back to our channel. Kindly kawe ni mgeni subscribe. Now guys, nafanya hii video juu ya wale YouTube beginners ama fans wangu ama viewers wangu. Wenye wamekuwa akiniuliza kwa comment section, Suzi, naweza tengeneza thumbnail aje? Si umekuwa mkiniuliza hivyo, jinsi ya kutengeneza thumbnail. Mengine nimewaelezea jinsi ya kufungua channel, jinsi ya kuedit. Sasa nilikuwa nimebakisha jinsi ya kutengeneza thumbnail. Okay, for beginners. Thumbnail ni nini? Thumbnail ni picha yenye tunaekanga kwa video ama face of the video. Ni hita hivyo, uso ya video. For you guys, mkuje kuwatch. Ukitembea kwa YouTube, kuna kale kapicha unaonaka kako attract, kana kupotea kwa umbali, unakuja una watch your video. Hiyo ndo inaitwa thumbnail. Tunaekanga tu hapa hivi kwa video, iko na caption, and tunaeka some weird pictures there. Like pictures nye zitavutia watu kukuja kuwatch. Ni kama tu kufungua biashara, alafu kale kanguo kazuri, unakaweka pale kwa mlango kavutia customer. Hiyo ndo thumbnail ya YouTube. So watu wengi wakaniuliza how to create it for beginners, because kuna wenye mmeanzia channel na mnataka kujua. First of all, who create thumbnail, I'm not a professional. Sijui sana. Mnajua tu venye na creating zangu, sijui sana. So nitawaelezea venye mimi najua, and kuna a lot of apps za ku create the thumbnails, na hizi app huwa zinalipiwa. Sawa, app nyingi sana waza kulipiwa za kutengeneza thumbnail. Actually on YouTube even app za kuedit mingi ulipiwa. Sawa, kuna those people utumia app za kulipiwa, kuna wengine wadipi. But app za kulipiwa ukua better because ni pro. So unafanya video inatoka ikiwa perfect. Sawa, so even the thumbnail ukienda ile option ya kulipe na kujanga ikiwa perfect. Okay, so nitawapea app ya kwanza ya pili zenye for me natumia, and nitawaeleze, and before niwaeleze, thumbnail utengenezwa according to YouTube community guidelines. Sawa, before utengeneze thumbnail lazima usome YouTube community guidelines, uone venye watasema kuhusu thumbnails, because you can create thumbnail na ifanye channel yako ibaniwe. By the way, yeah, unaweza create thumbnail kifanye channel yako ipewe strike, unaweza create thumbnail na itolewe immediately. Sometimes huwa mtu anaweka thumbnail kwa video na immediately the thumbnail inakuwa pulled down, na ukiweka tena two times the channel inakuwa terminated ama banned. Sawa, so lazima usome community guidelines before uanze kutengeneza thumbnail. The more unaweka sensitive thumbnail, the more channel yako inakuwa at risk. Sometimes inaweza kuwa channel yako huja monetize because ndo unaanzia, maybe kuna ndo unaanza kuna tu subscribers tudogo, ndo una grow, uweke thumbnail and then usamehewe, uone YouTube waja take any action. But as the more as the channel grows, hizo thumbnail zitatolewa ama zikuletee violation. So ni vizuri usome community guidelines za YouTube even before utengeneze hiyo thumbnail. And by the way, to my beginners, YouTube beginners, inakwanga vizuri sana usome community guidelines za YouTube, because ukianza tu YouTube poo, utakuwa unabaniwa videos kila wakati. You remember me nilisema jana about watu walikuwa wana download videos zangu za YouTube wanaweka kwao, na ninawatolea because wao walifungua channel wa kusoma about community guidelines. So ni vizuri sana usome. Now, app ya kwanza yenye mimi hutumia kutengeneza thumbnail inajiita InShot. InShot iko na option ya kulipia, iko na option ya free. Ukilipia it's better. Usipolipia itakuwa tu sawa, but not that good. Okay, so una edit the same way una edit picha yako venye unaendaga pale, unafinya una edit hivyo, ndo una edit ndawagea kwa screen. Sawa, nitawagea ka video kwa screen, mtaona venye nimefinya. Okay, nime choose hiyo place ya kuweka picha mingi, naenda kwa pictures, naweka picha kadhaa. Sawa, either tattoo, and then naenda pale na choose zitoke from ya YouTube, and then naandika jina, and then na save. Sawa, naenda kwa YouTube studio. But kama we ni YouTuber, lazima ukuwe na YouTube studio.
sawa, because YouTube studio ndipo utakuwa unaona venye channel yako ina perform, na pia ndipo utakuwa unaekea kama thumb thumbnail. There you go. App ya pili ni CapCut. CapCut inakuanga vizuri sana, but CapCut utalipia. Sawa, CapCut options mingi sana utalipia. CapCut unaweza badilisha letters zikuje venye unataka, ziende venye unataka, zikue venye unataka. Unaweza weka picha, ndio unaweka picha, unaona ni kama picha moja ina disappear kidogo, ama unaona mtu ametengeneza ka thumbnail lakini una ka picha kako kwa umbali ni kama kame disappear. Hiyo ni CapCut na inakuanga very nice, so lazima ulipie ndio ikutolee picha hivyo. Again, kuna last option ambayo ni rahisi sana. Sawa. Kama again utaki thumbnail ya kuedit, kama unataka thumbnail yenye kwa hiyo video yako yenye umepost, unaenda kwa YouTube Studio, place ya kuweka thumbnail, pale chini wanakuleteanga option ya kuchoose part of your picture, ya video. Ama ile video yenye unafanya, kama for example hii part ndio nataka ikue thumbnail. Example nimefanya hivi kwa video yangu na nataka hii part iko hivi kuja kama thumbnail. Nitasongesha na ni post video yangu na ni screenshot nikiwa hivi. Sawa, hii nime screenshot nikiwa hivi, nikuje direct niiweke kwa YouTube kama thumbnail. Sawa. Yeah, so unaweza tumia thumbnail kwa hiyo video yako. Unaweza tumia CapCut na unaweza tumia InShot. Kuna other apps but you pay, okay? Yeah. And again kuna nyumbona tu channels kubwa na kubwa kubwa lakini hamjui kutengeneza thumbnail. Tafuteni watu wa watengeneze. Mimi nilikuwa natengenezewa before na nalipa. Sawa, kama haujui, yani zile professionals, zile mzuri mzuri. Kama kuna watu wenye utengeneza thumbnail, utengeneza bana na unawalipa. Si wanalipishanga aje, ukipata mtu anapenda kukula sana atakutisha pesa mingi. So eri ulikuwa unajitengenezea. Ama tu uko una post video dry dry. Again, unaweza post video bila thumbnail na ivutie watu depending na the caption utaeka. Unaweza weka caption nyingine hapo uwe moto moto, watu wakuje kukuja kuwatch your video. Sawa. So usijipe stress sana about it kutafuta mtu no akutengeneze. Hiyo si option mzuri. Okay? Yeah, kama haujui amnama, kama umeshindwa kabisa, cheza na inaitangwa aje? Cheza na caption, weka caption ya kuvutia vutia vutia kabisa. Okay? Kama hujaelewa uniambie. Sawa. Kama hujaelewa kabisa venye nime hiyo screenshot nimeweka, kama bado hujashikanisha kitu. Sasa ni uniambie yani kama hujaelewa hii. Sasa uniambie sasa ukuje unilipe nikufundishe. Sawa. Uni video call kwa WhatsApp nikuelezee tufanye na wewe na hiyo utalipia. Sawa, hiyo utalipia. Unani video call kwa WhatsApp, tunatengeneza thumbnail na wewe. Within 10 minutes, utakuwa ushatengeneza thumbnail na app zote. Nayo utanilipa. Sawa, yeah, thank you so much for watching. I wish you well. And kama we ni sis Lolana, lazima utakuwa umeshikanisha kutokana na hiyo screenshot. Okay, bye.